miezi chache, ama karibu mwaka moja iliyopita, watu walikuwa na wasiwasi. Mambo yanaenda namna gani? Lakini niliwaambia, we must make the right decisions. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado. Mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo, imeanguka na shilingi 10. Just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika, tukiona kwa macho yetu. So, mimi nawauliza, fellow leaders in Kenya, we must focus because we have a historic opportunity to change Kenya. Zile inchi ambazo ziko mbele yetu, walitutangulia. Leo, wamekomesha umaskini. Leo, watu wengi wao wanafanya kazi. Leo, they are industrialized. They have made progress. It is because they made the right decisions and leaders led from the front. That's what we're going to do. So I want to encourage fellow leaders. Viongozi wenzangu, MCA, wabunge, magovernor, masenator, sote, tushirikiane. Mungu ametupatia nafasi ya kipekee kubadilisha nchi yetu.